Uliniacha ila bado na kukumbuka, picha yako nitaitunza. Mwanao ulimuacha akiwa bado ndogo, anakukumbuka baba yake. Nashindwa kujizuia, penzi lake tamu nalikumbuka, picha yake daima taitunza. Nifanyeje jamani, nashindwa kabisa kumsahau. Picha ya familia imezua bara, mtoto wa baba wa kambo hataki picha yangu kwenye picha ya familia. We kaka wewe, ile siku nakwambia na haraka ukaniambia mara nomba namba, mara umenipenda. Nikakwambia na haraka ukaniambia nomba namba, nikakupatia namba yangu. Sasa imepita wiki nzima hujaniambia, ulikuwa unamaanisha nini? Jamani, hata salamu hamna, umefika na kwanza kufoka. Aliyekwambia sikutafuti nani? Acha uongo wewe, ulichukua namba yangu ya nini? Haya nitongoze, niko hapa. Haya nayo makubwa. Sio makubwa. Kwa umri wangu huu nilidhani nipata kijana wa kunioa. Kumbe sio. Basi futa namba yangu kwenye simu yako. Na mimi siwezi kuondoka hapa kabla hujafuta namba yangu kwenye simu yako. Aise, kumbe uliweza kuelewa. Kwa akili yako hapo nafikiri kuna muuaji. Pole sana. Luli basi piga hata picha. Na mimi nikaonesha marafiki zangu kwamba marafiki zangu wenyewe wananicheka kwamba mimi sina boyfriend. Hata nikiwa na picha yako tu inatosha. Uliniacha afadhali hata unaweza kuondoka sasa. Bado na kukumbuka, picha yako nitaitunza. Mwanao ulimuacha akiwa bado ndogo, anakukumbuka baba yake. Uliniambia umepata mwanamke wa kuoa, lakini ana mtoto. Unaweza kuishi naye mtoto? Ndio mama, ana mtoto. Kwa mimi kuishi naye sio shida, maana babake na mtoto ashafariki. Sawa mwanangu, kwa sababu umeamua wewe, mimi sina namna, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ni sawa. Yaani mama, usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu kuhusu hilo. Mama, ngoja mimi niende kwenye shughuli zangu kwanza, baadaye nitarudi. Mr. Magai, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu. Baada ya mume wangu kufariki ndo tulihamia hapa na chumba chetu ikio pale. Na huyu hapa ndo mwanangu, anaitwa Mesha. Karibu sana. Asante sana. Mwanangu Mesha, baada ya babako kufariki nilikulea kwa taabu sana. Na hadi kufikia umri huu nimepitia mambo mengi sana. Lakini kuna jambo nataka nikushirikishe mimi kama mama yako. Namkumbuka sana baba yangu, japo mimi nilikuwa mdogo, maana hata kwenye picha zake nikiangalia nilikuwa mnapendana sana, na alikuwa ni mama mwenye upendo sana. Haswa babako sitakuja kumsahau, alikuwa ni mwanaume wa kipekee sana. Mama, kuna jambo ulisema utanishirikisha, ningependa kulijua ni jambo gani hilo. Mwanangu Mesha, nimekaa nikafikiria, nikaona si vyema kuishi peke yangu, na ukizingatia mimi umri wangu bado. Kuna mwanaume anataka kunioa, anaitwa Magai. Ndiye nitambulisha hapo awali. Hapa. Jamani mama. Sasa mwanangu, kinachokufanya buna hapo ni nini? Na nikiangalia hali yenyewe hapa nyumbani ni kubwa. Sasa mimi kweli mimi kama mimi nitaweza kukulea kweli? Si bora niolewe tu mwanangu, ili niweze kukuhudumia. Sawa mama, kwa upande wangu mimi sina shida. Maamuzi yako mimi siwezi kuyapinga. Kama umeamua kuolewa, wewe olewa tu. Ila tu anipende mimi kama alivyokuwa anipenda baba yangu. Ukiishi vyema au yeye akiishi vyema na sisi, mimi sina neno.
Sawa mwanangu, kuhusu swala la upendo, Mr. Magai ana shida. Hata yeye nilimwambia anipende mimi, apende yeye kama alivyokuwa anapenda baba yako. Lakini mwanangu, itabidi uende kwa bibi yako hadi pale taratibu zitakapokamilika, ndio utarejea tena kuishi na sisi. Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini msije mkawa wa kupigana. Mimi nitaenda kwa bibi, nitarejea pili au utakuwa nenda sawa na tutaishi wote pamoja. Usijali mwanangu, Mr. Magai hana shida. Kuhusu swala la kugombana, hatuwezi tukagombana. Mr. Magai ni mcha Mungu, si ndio Mr. Magai? Mama Meshack, naomba niwatoe wasiwasi. Swala la upendo, nitakupenda mke wangu, nitampenda mtoto wako, kwa hiyo nitasimama kama baba wa familia. Asa mwanangu Meshack, mpelekee hiyo ya mchezo ili nimsindikize mgeni. Uliniacha ila bado na kukumbuka, picha yako nitaitunza. Mwanao ulimuacha akiwa bado ndogo Mwanao anaonekana mkorofi, hata unisumbua kweli. Mama yake ananikata jicho kweli. Mwanangu ana shida kabisa, wala sio na wasiwasi. Basi ngoja nikusindikize. Kumbuka baba yake, nashindwa kujizuia, penzi lake tamu nalikumbuka, picha yake daima taitunza. Nifanyeje jamani, Asante sana. Nashindwa kabisa kumsahau. Picha ya familia imezua balaa, mtoto wa baba wa kambo hataki picha yangu kwenye picha ya familia. Mama, huyu ndo mwanamke niliyokuambia nataka kumuoa. Anaitwa Mama Meshack. Karibu sana mwanangu, jisikie uko nyumbani. Asante mama. Mama Meshack, jisikie uko nyumbani, huyu ndo mama yangu, usiwe na hofu. Sawa, usijali. Magai mwanangu, mfuatie mwanangu sasa hata juisi, huku wakiwa naandaa chakula. Sawa mama. Upendo wa familia umetiwa doa, kisa picha ya familia. Mama Meshack, nimekuita nataka nikwambie kitu, usije ukasema baadaye sijakwambia. Niambie tu, nipo hapa. Unajua mimi naishi na mama, kwa hiyo nikisha kuoa tu lazima nitakuleta kwa mama. Usije ukasema labda nikisha kuoa nitaenda kupanga. Hapana, nitakuleta kwa mamangu. Tuweza kweli kuishi na mama mkwe? Kwani sio mkorofi sana? Sije tukaanza kusumbuana tena na mama mkwe wangu. Mamangu hana shida yoyote. Basi hamna shida, ni sawa. Nashukuru kwa kunielewa. Mr. Magai, samahani, nimeona tupige picha kwa sababu nasafiri, ili hata kama nikiwa huko mbali niweze kuangalia picha zako kwenye simu. Basi hana shida. Kijana samani, ndio mara moja. Mimi? Ndio, wewe mwenyewe. Vipi, mlikuwa na shida gani? Naomba tupige picha mara moja. Basi poa, haina noma. Uliniacha ila bado na kukumbuka, picha yako nitaitunza. Uliniacha ila bado na kukumbuka, picha yako nitaitunza. Mwana ulimuacha akiwa bado ndogo, anakukumbuka baba yake, nashindwa kujizuia, penzi lake tamu nalikumbuka, picha yake daima taitunza. Nifanyeje jamani, nashindwa kabisa